Habari, mnaendeleaje? Mimi nilikuwa mbele yenu hapa naitwa CPA Amina Ramadhani Haigai. Nimekuja leo kwenu kuwaletea habari nzuri sana kuhusu wiki ya wahasibu. Yaani wahasibu, hii ndo wiki yetu. Jamani, tutakuwa tuna wiki ya wahasibu iliyopangwa kufanyika kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023. Wiki hii inaleta kwenu na imeandaliwa na Tanzania Association of Accountants, yani TAA, wanashirikiana na wahasibu wote kwa sababu hawawezi kufanya wiki hii peke yao. Ndio maana niko hapa nikuombe ndugu yangu muhasibu, nikuombe ndugu yangu mkaguzi, popote pale ulipo ujitokeze na Watanzania wote mjitokeze ili tufanikishe wiki hii muhimu ambayo inaitwa wiki ya wahasibu. Katika wiki hii bwana, mambo mengi sana yameandaliwa na ni mambo mazuri kweli kweli. Kwa sababu siku ya kwanza ambayo ni siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023 itakuwa ni siku ya uzinduzi wa wiki yenyewe. Hiyo wiki ya uhasibu inakwenda kuzinduliwa. Na pia siku hiyo watazindua huduma kwa ajili ya wafanyabiashara, ambazo huduma hizo zitakuwa zikitolewa bure na wahasibu kuwasaidia wafanyabiashara. Alafu siku ya pili itakuwa ni siku kwa ajili ya kupata mafunzo. Wahasibu wote na wakaguzi mnaalikwa muweze kuja mpate mafunzo. Usisahau tutapata pia na masaa. Si unajua tena CPD ya waze, ambapo huwa tunahangaika kuzitafuta kwa mwaka mzima. Sasa utapata masaa kadhaa. Mkifika hiyo siku mtajua ni masaa mangapi, lakini sio masaa machache. Mtakuja, mtapata elimu, on top of that mtapata masaa. Siku ya tatu ambayo itakuwa tarehe 22 itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kwenda kurudisha kwa jamii. Tutakwenda kuwasaidia wadogo zetu, watoto wetu ambao wapo mashuleni. Tutawapelekea madaftari, tutawapelekea vitabu, peni, penseli na vifaa vyote vya shule ambavyo wanahitaji. Wahasibu tumekuja pamoja tukaona ni busara kuwasaidia na kuwafikia wadogo zetu. Alafu siku ya nne itakuwa ni siku nzuri sana kwa ajili ya michezo. Jamani wahasibu, mnakaa sana ofisini. Watu wanalalamika ni wahasibu wao wakiingia saa 2 mpaka saa 2 usiku. Hapana. Hii siku jamani, acheni viti vyenu, acheni hizo ripoti mtakuja kuziandaa kesho. Acheni hizo hiyo bank reconciliation utaibalance kesho. Tunakuomba uje tupate kucheza pamoja. Kutakuwa kuna michezo ya football, kutakuwa kuna volleyball, tutavuta kamba, tutafukuza kuku. And you never know, mwezo kaondoka na jogoo, alafu mimi nikaondoka na mtetea. Kwa hiyo usikose na kualika uje tucheze, tufurahi, tuchangamshe mwili. Alafu siku ya mwisho tarehe 24 siku ya Ijumaa tunakwenda kufunga wiki hii yote na kufunga yale mafunzo ya pro bono ambayo tutakuwa tulianzisha na kuyazindua siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tutaenda kuhitimisha wiki yetu na mafunzo haya tunayotoa katika wafanyabiashara ili waweze kujua namna bora ya kutunza hesabu na kumbukumbu za biashara yao. Tunasema kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Then pia waweze kujua namna gani ya kulipa kodi na faida zilizopo kwenye kulipa kodi, na wajifunze kulipa kodi kwa wakati ili kupunguza penalty na interest zisizokuwa za lazima. Lakini pia namna bora ya kutunza fedha na kuongeza mtaji katika biashara. Kwa hiyo tutaitoa hii huduma bure bure bila malipo. Hii ni namna ya sisi wahasibu kurudisha elimu yetu, kurudisha skills zetu kwa jamii ili kuweza kusaidia jamii ya Kitanzania. Jamani msikose. Wahasibu wote, wakaguzi wote, hii ndio wiki yetu, hii ndio mali kwetu sisi pa kuonyesha sisi ni kina nani na umuhimu wetu kwa jamii. Kwa hiyo natumaini hautakosa. Natumaini utakuja, utatujoin sisi na wahasibu wengine, utawajoin TIA, wamewaandalia mambo mengi mengi mazuri. Nashukuru sana, natumaini nitakuona na nitafurahi sana mimi na wewe tukivuta kamba. Alafu tuone nani atashinda. Sawa? Thank you so much. Karibuni sana.